Habari za saizi, leo katika chakula cha mtoto tutapika otsi, epo, ndizi na tutasagia na maziwa. Hatua ya kwanza utasaga otsi zako vizuri, utachukua sufuria lako na maji kidogo, utaweka unga wako wa otsi, utakologa mpaka utakapoanza kuchemka na kushikana. Wakati huo epo lako umelisteam pembeni au umelichemsha, utachukua lile epo lako, utaweka ndizi, utaweka maziwa, utachukua na zile oti, utaziweka katika kisagio au blender. Ukishamaliza hapo utasaga mpaka ilainike kabisa. Kumbuka mtoto bado ni mdogo, hawezi kutafuna, kwa hiyo yakupasa usage sana. Kama ni mtoto mkubwa usisage sana, iache tu hivyo hivyo kwa sababu anaweza kutafuna. Ukishaona imesagika unaweka kwenye kibakuli vizuri kwa ajili ya kumpa mtoto. Uji huu ni mtamu na super health, mtoto hawezi kukataa kuutumia. Karibu sana katika peji yangu ya Kidiz Accessory, na pia usisahau kusubscribe katika channel yangu ya YouTube. Asanteni.